ni siku nyingine tena ambayo tunawaleta kipindi chetu cha interview day ambacho kinarushwa kila siku ya Jumatatu katika akaunti zetu za YouTube Pro Digital Pixie Production, ndio akaunti yetu ambayo unaweza kupata vipindi hivi hapa kwa kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 9 alasiri. Ni kipindi kama cha nusu saa hivi, lisali moja ambayo kinaenda kukupa mambo mbalimbali ambayo yanatokea ndani ya Tanzania, ndani ya nchi yetu na pamoja hata na nje pia, kwa habari zina sehemu fulani hivi ambayo ina mandhari nzuri, lakini ni kama shule hivi ambayo unaweza tukaje kujua mawili matatu. Shule yetu inaitwa Alhasani Mwinyi New Zealand Secondary School, ambapo unaweza tukaje tukajua vitu vingi ambavyo vinatokea ndani ya shule hii hapa. Lakini pia baadaye usisahau nitakupa comment chache ambazo bado watu wetu endelea kututumia katika account zetu za Facebook, Twitter pamoja na Insta. Lakini bila kupoteza muda, au sio? Kabla kwanza kipindi chetu tunaweza tukapata tangazo kidogo, short break, then to come back tutakwambia leo kuna nani, tuko na kina nani. Kama bila kusahau ni present yako Jay ambapo nakuletea kipindi chako hichi hapa cha interview day. Ciao. Katika kipindi chetu hichi hapa ambacho kinakupa matukio mbalimbali na kinakufanya kujuza wewe vingi ambavyo vinaenda kutokea ndani ya jamii yetu nzima. Na kama nilivyokuambia, leo tupo ndani ya shule ya Alhasani Mwinyi New Zealand Secondary School. Nimechiwa hapa na washikaji wawili ambao wataenda kunipa swali mbili tatu ambao tutaenda kuongea nao. Tutaenda kujua nini ambacho kinajiri. Hawa jamaa ilikuwa jikwaje ili wakaja kusoma hapa. Kuna sifa na vigezo ambavyo labda vimewakidhi wenyewe wakaweza kupata elimu ndani ya sehemu yao. Lakini hata vile ukiangalia ni shule ambayo iko mahali pazuri yenye mandhari nzuri ambayo inavutia vile vile. Lakini pia bila kupoteza muda na bila kuacha vitu vingine vikiendelea zaidi, labda tuweze kupata utambulisho kidogo kutoka kwa ndugu zetu hapa ambao niko nao. Bwana inakuaje mwanangu? Safi bwana. Kama kawa? Poa. Ishu ni aje? Safi kama kawaida. Sure. Bwana nyie ni wanafunzi wa yes. Au sio? Lakini kabla ya kuendelea, kwanza jitambulisheni. Nyie ni akina nani? Unaitwa nani? Uko kidato cha ngapi? Na uko mchepuo gani, labda ili Watanzania waweze kukujua. Au sio bwana? Yeah. Tukianzia hapo pande wangu wa kulia. Yeah. Majina naitwa Peter Bosco. Peter Bosco. Yeah, nasoma form 4A. Yeah, nachukua mchepuo kwa sasa. Mchepuo kwa sasa. Yeah. Okay. Kaangu hapo? Mimi naitwa Richard Kipedia, nasoma aina noma. Bwana kama ulivyoweza kuwasikia, niko na mtu mzima Bosco pamoja na Richard. Hawa jamaa ndio hapo kidato cha 4 ambao wanachukua mchepuko wa science ambao ni sasa hivi inaelekea katika soko letu, ndio kila mtu anaona kama ni kimbilio. Lakini pia labda pengine kuna sababu ambazo ziliwafanya hizo kafanya kitu kiao. Bwana bila kwenda mbali, ni nini hasa labda tunaanza na Bosco? Nini hasa kilikufanya mpaka ukaweza kuchukua mchepuko huu hapo sasa? Ya, cha kwanza kabisa nasema kwamba sayansi mimi baada ya kuingia sekondari nilikuwa sijui kama kuna masomo ya sayansi. Nilipokuja huko kwa shule ya msingi kwa najua kuna masomo ya sayansi, kwa kwamba msingi wake ni nini katika masomo. Na kile baada ya kuendelea nimefika form 2 kwenye mtihani, ndio kuna kwa sayansi kuna PCB kuna familia hapo ninafanya kazi hapa. Mimi nilikuja kupenda sayansi. Kwa sababu ndio chukulia kuja kunipenda, cha kwanza nikiangalia mazingira ya Tanzania yenyewe ambayo sisi tukiangalia tunakuwa na tegemezi. Ya katika mabarabara ni kutoka China, unakuta sio katika mitandao kutengenezwa kwa sasa. Mimi ni influence kwamba inawezekana hata mimi kachukua, japo kama serikali yangu iko nyuma katika kuendeleza vijana wa sayansi, lakini mimi nitaita hiyo mwanangu kwa fulani ambayo tunataka kufika kwa mwisho wa siku. Tanzania tutaanza kutegemea wa China kwa Japani kuja kusaidia kutengeneza mabarabara. Kwa ni sababu kubwa ambayo mimi nifanya kulingana na nchi yangu ambayo na vile naona, yani na Tanzania, kwa Tanzania leo nao. Bwana jamaa ametisha sana. Bosco anasema ni kitu ambacho kimeinfluence hizo kuchukua mchepo kwa sayansi ni kutokana na hali ambayo inaendelea sasa Tanzania. Tunaona mabarabara nyingi, majengo anatengenezwa na Wachina. Lakini jamaa anataka kuja kuikomboa Tanzania. Jamaa anataka aje alete mabadiliko kwa baadaye. Na pia mabadiliko huanze sasa, maana kila mipango inahitaji msingi. Lakini bila kwenda mbali, kuna ndugu yetu Richard, naona amekaa kimya sana. Bwana Richard, wewe nini influence mpaka ukaingia katika mchezo wa sasa? Ah,
chache lakini wabunge wao ni wengi. Okay. Kwa kitu kingine ni influence sana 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 nzipenda science. Okay. Kwa sababu tukiangalia katika career employment, yeah, ni rahisi sana kupata soko kama vile science smart. Paka nakumbuka kauli ya Kikwete mwenyewe alisema kwamba unaweza kusoma science lakini usijue. Lakini kusoma science itakufanya sana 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 kupata ajira. Kwa sababu mimi katika kupenda masomo science na ndio maana sasa niko hapa. Au si? Yes. Bwana, kama walivyoweza kumsikia Richard, Richard anakuambia yeye anataka kusoma sayansi kutokana na kiangalia tamu hospitalini. Kwa hiyo jamaa kama ndoto zake anataka kuwa daktari hivi, yani kwa jinsi nilivyomsoma. Lakini pia kuna watu sana muhimu katika Tanzania hapa ni daktari na engineer, au sio bwana? Yeah. Hawa jamaa wametisha sana, lakini pia kabla ya kwenda tena mbali zaidi. E bwana, shule naisi ni ya kitambo kidogo mpaka sasa hivi. Na labda kwa ufupi na kwa ufupi kidogo sana, labda unaweza kani kati yenu nyinyi wote wawili, kwa sababu siwezi kumchagua mmoja wapo kati yenu nyinyi wawili, unaweza kwa nani at least background cha shule ya mama basi na chini ya historia ni hicho, kama shule hizo za 1994 kwa kana kwamba hiyo hapo ndo background ya shule hii hapa, au si bwana? Kama unavyojua shule ni ya kitambo kidogo, toka mwaka 1994 umesema? Yes. Yeah, toka mwaka 1994 shule hii hapa iliweza kuanzishwa. Labda pengine ikuweza kuanzishwa na michepuko yote ambayo sasa hivi tumeikuta, lakini pia ni moja ya kati shule kongwe ambazo zinaendelea kuongoza Tanzania. Bila kusahau katika shule zote ambazo zinaongoza vizuri, Tabora pia kuna shule nzuri ambazo zinaongoza ukiangalia katika mitaala mingi ambayo inatoka. Je, yeah, labda katika shule yenu tunaweza kuashumu labda mwaka huu kuna matokeo yametoka ya kwanza. Labda shule yenu imeweza kutoa division 1 ngapi, 2 ngapi, 3 ngapi, alikadhalika na hizo zingine. Naona sasa hivi kama kumebadilishwa hivi, hakuna tena division. Kuna vitu vya grade, eh? Kuna vitu vya merit, sijui nini. Vitu kama hivyo. Nyie shule yenu ikoje mpaka hapo? Shule yetu bana. Yep. Mwaka huu lakini yes, kwa mwaka huu matokeo yake yalikuwa sio mazuri sana. Sio mazuri sana ambao tukiongelea kwa mtu ambaye ana kichefuchefu na mimi anaweza kutapika, au si? Yes. Na bwana jamaa kama ameweza kufunguka ukweli hivi kwa matokeo yakuwa mazuri sana, lakini tuna imani kuwa miaka ya nyuma na miaka inayoendelea matokeo yanaweza kuwa ni mazuri zaidi. Lakini pia kuna changamoto ambazo mnakutana nazo nyinyi kama wanafunzi. Katika jamii yoyote inayoishi lazima kuna changamoto ambazo mnakutana nazo. Nyinyi ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo mkiwa katika mazingira ya shule? Tukaanza na Bwana Bosco. Cha kwanza kama bwana mkuu alianza kueleza kwamba shule hiyo haikuwa vizuri. Okay. Katika matokeo ya form 4. Yep. Na maana hii hapo kwanza tukiangalia mapungufu ya wanafunzi wenyewe pamoja na walimu wenyewe. Si ndio? Kianza na mapungufu ya wanafunzi wenyewe. Kwanza ni wewe mwanafunzi kujiandaa. Inaweza kusababisha wewe. Lakini mapungufu yanayokuwa yanapatikana kwa shule ni makubwa ambayo tunayaangalia ambayo nimekuleta hapa. Cha kwanza ni vifaa vya kujifunzia. Kwa mfano, mimi nasoma science. Nahitaji labda nikafanye experiment ya labda ya mwanasayansi labda bwana Faraday, vinakosekana ndani ya maba. Kwa ni moja ya sababu ambazo zinafanya hata sisi tushindwe kuendelea hata Tanzania, kwamba vifaa hatuna vingi vya kujifunza. Okay, unaona? Kingine cha pili katika mazingira ya mimi na mwalimu pamoja na wanafunzi. Napoongea mazingira kina bwana gani? Mahusiano mema. Cha kwanza hata mimi ninapokwenda kusoma kwa mwalimu baada katika maswali fulani, lakini pia na wanafunzi wenzangu kwa katika discussion. Hayo pia ni zenyewe changamoto ambazo zinaweza kukuta. Yeah. Bwana, changamoto ni nyingi ambazo zinawakuta wanafunzi, na hata ukiangalia changamoto ambazo wamezisema Bosco ni ziko nyingi katika shule mbalimbali, lakini naichi hapa pia ni kilio kwa Watanzania wote, ni kilio kwa wanafunzi wote ambao wako mashuleni, na hii hapa inaweza ikasababishwa ili tatizo likaweza kuondoka au likaweza kubaki ni kutokana na serikali yetu inaangaliaje juu ya swala zima ili hapa la wanafunzi. Kama umekwisha kusikia Bwana Bosco anakuambia kuna upungufu wa vifaa ndani ya maabara, pia bila kuangalia kuna vitu vingi ambavyo wanavikosa ambavyo vinaweza vikasababisha matatizo yanaweza kutokea. Na je, labda mnahisi ni solution gani ambazo zinaweza zikachukuliwa kukabiliana na matatizo? Nyie kama wanafunzi mtoa maoni yenu, labda mnatoa maoni kwa shule, ni changamoto zipi ambazo mnaweza mkaona tukifanya solution hii hapa inaweza ikawa clear? Yeah. Tukianza na kwa shule. Yep. Kwa shule za tunasema kwamba uwepo na mahusiano mazuri kwanza walimu na wanafunzi. Okay. Ambao tunaweza kutatua changamoto mbili au tatu. Lakini pia uwepo kwa vifaa mbadala kwa ajili ya ufundishaji pia zikiwepo chake, lakini pia tukiangalia zaidi kwa kuhusu kwa mtu kwa sayansi vitu vya vifaa vya maabara. Lakini pia mimi nataka nishauri serikali yangu kwa namna moja au nyingine, yes, kwamba ingekuwa inaangalia au ingekuwa inaanzisha shule special kwa ajili ya kusomesha vijana wa sayansi ambao wenyewe kajikita na kununua vifaa hivi vya namna nyingi ambavyo wanafunzi hawa ambao wanavihitaji kwa namna yote na namna nyingine waweze kuvitumia, na ambapo kwamba sayansi ya Tanzania tunaendelea ni
yako leo hivi, mimi natoka leo kesho kutwa, huyu anaingia, lakini sayansi inakuwa ieleweki. Ndio ana sayansi wengi watu kumwombea wazee wa elimu, amesoma sayansi sibilingi mimi. Lakini ukianza kumtatua ndani yake unaweza kumkuta kwamba kuna vingine vinamisi. Kuna vingine vinamisi. Unakuta wanafunzi wengi wamekuwa wamejikita katika swala zima la mapenzi, alafu wanakuta wanajisahau nini wanatakiwa wafanye. Lakini kama ushauri tu kwa wanafunzi wote, kwa bwana, mapenzi yapo kila siku, mapenzi yanazaliwa na huwezi ukajua nani alianzisha mapenzi, lakini inabidi ujue nini unafanya na kwa wakati gani, au sio bwana? Lakini kwa kumalizia, naomba uwape ushauri kwa wale ambao wako manyumbani, pengine wanapenda kusoma lakini unakuta kuna vitu kadhaa vinawabana, lakini kuna mwingine anapata chance ya kusoma lakini bado anaenda kuendelea kufanya vitu vingine ambavyo si vya msingi katika maisha haya hapa, unawashauri nini watu kama hao? Mimi ninachowashauri ni kusoma. Okay, ni kusoma kwa sababu tunapokuwa tunasoma tusome tu kwa ajili ya kufungua familia. Lakini pia tunakubwa pamoja na nchi yetu. Na sisi ndio. Kwa hiyo mimi ninachowashauri kabisa kwa msingi ni kusoma. Na kuna kingine ni kusoma, unapata nafasi, usipata nafasi. Vitaji tunapita, tunapenda state wote tunaenda kusoma tunasoma. Na sio mbaya katika maisha. Haina noma. Bwana jamaa ameweza kufunguka vizuri sana. Lakini bila kusahau katika burudani pia ya nyimbo. Unajua hata ndugu zangu walio kanao wafanye mapenzi wa music, au sio bwana? Katika wiki hapa kuna ngoma kali ambazo zimeweza kutoka na zimetoka katika msimu wa kipekee, kwa sababu hata mwenyewe aliweza kuzitoa director, ni director mmoja mdogo ambaye anaendelea kukua na ni mkubwa hapo baadaye pia tunaweza tukategemea hivi. Bwana, kuna ngoma moja ya mtu mzima Emedi ambayo ambayo imeweza kutoka na inaendelea kufanya vizuri, ambayo imefanywa chini ya mtu mzima director Msafiri. Bila kusahau pia kuna ngoma nyingine ambayo inaitwa Yolele, ambayo ameitoa huyo huyo Msafiri tena, ambayo msanii anaenda kwa jina la Jelly, ambayo inaendelea kufanya vizuri. Your mama, your daddy, you're coming to me. My baby, come to me. Baby, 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 come to me. I tell your mama, your daddy, you're coming to me. Watoto watandale, togole, wale wale. Watoto wasinza kijiweni, wale wale. Watoto wakigamboni no, wale wale. Watoto walelele. Ambazo zinaendelea kutoka ndani ya wiki hapa kama Zigo ya mtu mzima AY inaendelea kufanya vizuri, lakini kila ambacho kitaendelea ku happen tutaendelea kuhabarisha katika kipindi chapa cha Interview Day. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Jerry, nikiwa na wageni wangu leo yuko Bosco pamoja na Richard. Ni mpaka next time katika kipindi cha Interview Day kila siku ya Jumatatu saa 9:30 ndani ya account ya Pro Digital Pix Production. Kwenda kujipatia kipindi hapa. Kwa mpaka next time, tutaweza kukamiti tena. Ciao.